tumeangalia tukaona vile sasa nchi inaendeshwa, na kusema kweli wa Kenya hawaridhiki. Jana katika hotuba ya siku ya wafanyikazi, Wakenya walikuwa wakitarajia watapata afuani, lakini badala afuani bado madaktari wanagoma vile ambavyo mheshimiwa Wakioni amesema, na bado ushuru kila mahali. Ushuru kama kuna nchi inaweza kubatizwa, we can nickname Kenya a nation of overtaxation. Na tunaria kurudia kusema hakuna nchi inaweza kustawi kama kila mwananchi unamtoza ushuru. Makampuni mengi yamehama Kenya, yameenda Tanzania na kwingineko, kwa sababu corporate tax yenyewe haiwezekani. So ni nchi ambayo is like on a free fall, lakini sisi tupo kwa upande wa upinzani, tutasimama wima. Upinzani ni haki ya kikatiba, kwa sababu tukinyamaza wananchi watazombwa na hii serikali, and then we'll have a problem. We have a real national disaster. Kwa hivyo wangapi wanasema tuzidi kuongea juu ya mambo haya, wananchi wapate afuani.